Take a look inside your heart. Mume wangu, unaonaje kanunulia iPhone 15 jamani? Ngoja nimuulize mama. Huh? Ma. Hey, hello. Eti mke wangu ataka nimnunulie iPhone 15 wewe. Yaani baada ya kaya waze vitu vya maendeleo anataka iPhone 15. Si upuuzi huo. Ma akasema sikunulie. Eh! Eh! Bado tu chakula. Tayari mume wangu, sema chumvi imezidi kidogo ila kitalika hivyo hivyo. Tule hivyo hivyo. Ndio kwa sababu chumvi yenyewe sio nyingi, imeniponyoka kitu kidogo. Ngoja nimuulize mama. Alo mama. Hey, alo. Eti mke wangu atazidisha chumvi kwenye mboga eti, lakini asema kule hivyo hivyo. Ule chakula chenye chumvi wewe utapata safula. Nenda kanunue chipsi uko, yeye muache yale. Mama asema nikaulize chipsi. Eh! Eh! Wataka tena? Ndiyo. Ngoja nimuulize mama. Allah! Allah! Allah!